Yo, niaje. So leo guys, nataka tuende kwa National Park. Tuone hao wanyama wenye tunenda kuona kwa National Park. After tumewaona, hao wanyama wanaendanga wapi? Wanafanyanga nini? What do these animals do at their own free time? So leo, nawafuata kisirisiri. So ata sitaingililia kwa gate ya National Park, naingia kwa fence. Ndiyo tuone hao wanyama wanafanyanga nini? Come with me. Yeah. So guys, ni hapa. Nataka turuke. Sijui kama watatuona. Acha kwanza watu wapite. Haya. Najua tunakaza suspicious. So, tunaruka. 1, 2, 20. Hey. Na hapa tukiweza pata nyoka. Anyway, tutaruka. Lazima tuone wanyama wanafanyanga nini. Lazima nipate wanyama. Wanyama. Lazima tupate wanyama huku ndani. 2 hours later. So far tujaona mnyama yoyote. Hebu tuendelee kutafuta. Come with me. Huku na wanyama kweli. Ama hata ya wakuangi wanyama. Ni Victor na wanyama. Anyway, juu tumekosa sungura. Ah, si sungura. Hey. Wewe. Yani nimejivest hivi. Nakuja kutafuta wanyama, ama pia wanyama wananitafuta. Anyway. We. Ama ukwani wanajifichanga wapi? Sioni mnyama yata mmoja, man. This is not a national park. Ama nilikuja wapi? Ama hii ni hotel? Big five. Cheetah, leopard. Tutapata. Shit. Lakini karibu yani trozangu iraruka nikiruka fence. Yani kuja tu kutafuta wanyama na wasilipwi. Anyway guys, kuja tutafuta wanyama. Wanyama tutawapata leo. Watake wasitake. Wanyama. Nione nikidansi. 6 hours later. Hi. Yani hatujaona hata sungura. Hey. Ni nzi. Yani hatujaona hata mnyama yoyote. Surely. Mi nauliza. Kwani mtu akikosa kuingilia kwa gate huwezi ona wanyama? Ama tunakujanga tunaona wanyama. Alafu tukienda home. Pia nao wanyama wanaenda home. Because nimekuwa hapa na nimeingia kisirisiri. Na sijaona mnyama yoyote. Why? What is happening? Kwa ni simba. Walai hakuna mnyama huku. Kuna wanyama. Twende home. So guys, next time nitaingilia kwa gate. Ndio nataka niwaonyeshe wanyama. Please, don't civil kuwa wasted. Mimi niko nakuja kutafuta wanyama kisirisiri. Thanks. Subscribe, watch, share, like, comment. Ha, ha, ha.